Naona hiyo. Naomba teze. Yani unaishupa kwa izungu ati kwanza ine pics. Ine pics ndio ati waambia yule. Naambia hiyo banda izungu. Alafu ni wana mboka. Mboka kwa mwazi ni ni the nice 1 week. Eva ya mboka wewe. Oh, yenda ya kwa kali. This is nice. Na bema baba. Naona bema baba. The next ngibu. Wazi ni ndo kwa banda kwa roho. Juba weather yuko omete yukane sapi. Ukiune kwa lobia. Kusi mesha kiwoba. Kiene kwa baba. Ndi nasila anga bande upana. Alafu no likana la mtu ambi. Ila milele no ni la mtu ina. Ila ba kile lesho. Ino ni la ya ba. Ba kitengela. Niyo zuyu ni na miyo si ni mera. Yuo zuyu ni mepanda ba amu rao niwe. Tupo ambi ane kana yuto zuni tu kaina ba una tu yaka ba. Ni na miyo si ya buwa the river bridge ni na nongo miyongela. Yuo nuna yandana amina mtu wani meki ende ne kuma pa amba kote. Na ba kibela. Na ba kibela. Ino ambi yeni wada hiku uni kuru mare. Yeye nuni yana yako yake tete rafiki, ninge umoto wa mtu ana, umoto wa indigenous tos, mwana, na wewe zawa kwa itu wapo, nondo wa makaa. Hey, wazee, mumejaja, karibu ni sana. Wani mnajua timing aje tunafika mara moja. Ameona gari. Yeye, au mimi ana mama namba tu ya mbovi, maana ndio mje yake tete, namba tu ya mbovi. Una realize kitu ana yu. Kweki ya trust maana ila para line sia nomba yuni anda mambo ngelele ni kana ndiye na kitano mbeno na hiyo yuni anda kunangeti sio the uses we I mean na kitu ni ni ambako kwa nanda lakini ngozi kwa nime plus na simiti we yana kambi ka mo decent nakwatia na tiambe una tu song wale ni mpaka 40 ko bio 40 mbitende na ndo sije mete bale mete sio sio ni line ya mete sio sio ya mpaka mwezo komeso anju Anga kile lakini nenda kwa kingo baya. I love you. You have to you know. Yume kwanza tena. Yo yanda na otomo eno eno yeki wa ba weekend eno inde zioka. Eno ya thi wa ba munde the love. We, ba mwana ke ndo wa kitera kuita ta kuita. Anda ke gwanza nza. Metu ke. Yese ndo kide. Ite ndo kide ine ndo. Okay, ben ndo kide itu tu mwe twa bande ne katikati. Yuyi ni ndoko siya nuni Wano kwa ndoko nwelika nuni Ye, mena Baka mwe keti ya kwa kata Mwe keti ito Ye, kwa kata Omwondi kwa mwa kwa kata muna ugo kwa Ani kwa siya Ye Nemo bikia mwara mune Na mwara muna mwume jaka ando kidoko Nika natu kwa kwa matrumi ya paku zindilia nomba Tuweke ya floor tuwa? Kwa sisi ya hondo mtu wando mecho kethe ya nota muu mecho saidi lakini. Utu melo wapu kando hini kana. Mbao tuka moto na utuke zo mozo wapu utu mabibite lakini muka mese kando ni kwa siya. Ok. Kwa, jimu tuwa? Sisi siya yu. Siya yu na nao utawasi. Utumere tuka wenye wana na tuwa? Tu ndenda ato yegi hiro, ndenda ato tutie putu indigenous. Nondo na enongo vando unge, kwa hivyo tutiwa hu. Yuli lepo si yu atrosi. Hii sasa, hile maji natokanga huko yote. Kwa hivyo, mpaka na huko maji natoka. Yote nukuja na shuwa na hii, isingia kwa komba. Nige shuwa na hii hapa, ikisimama hapa, hapa itakuwa ikikaa wet wet. Lakini lazima uyonyesha outlet. Ikija itavu. Asija ya maliza. So, ni hapa nataka wanyorosha hapa, nilikuwa nataka wapush, mpaka hile muti, kwa hile muti kubwa huko. Hili inyoroke, yende mpaka mwisho. So, what will happen, ikija, inaenda hivi. Na pande hile ingine, inaenda hivi. Isipiti hapa kwa compound katikati. Yes. So, si unaona kazi kwa chonjo. Na wameichimba exactly wa nilikuwa nataka hawa kwa sawa kabisa. Ile already kwa chini kumekuwa na ile black hapa katikati ndio unapanda vitu zako unakuwa tayari ile kimeo ina black hapo ndani kwa hiyo basi kwanza gunia yaje siende sieni uye ba gunia yaje tunaangalia eto ba Yeah.
Siwacha sasa niongezee mbao, kesho utakuta mabati. Sasa unajua shida yenu watu wako wani kuchelewesha, unapea mtu kazi anaanza kupanga ile wakati wewe uko na muda. Na mimi sina muda na kujenga tu huku weekend peke yake. Hii kesho, kesho iko na matope. Hii kesho iko na matope. Alafu umeona choo pale venye imesonga. Imetembea. Alafu unaona mtu, niambie kama clippers yote kama kuna mtu ako na mtaro kama ile. Hii akona. Alafu unajua nini sasa? Sasa kwa hii mchanga takuwekea muogo. Kweli, kweli. Mbashe. Tana venye sitakuja. Alafu maji ikiwa mengi yako, hiyo kime yote inakuja kwa mlima. Ya hiyo hiyo kime yote inakunywa hii miti yangu sasa ndio utakuwa ukiona ki. Kinawiri hiyo. Chani chukua wazee wenye wanafanya. Unaona choo inasonga? Choo iko tipu sana. Sana nataka isonge hivyo tena. Kama nusu ya hii sasa. Isonge tena hivi kama futi kama. Hiyo ni kama futi sita hiyo. Hii kutoka hapa juu kwenda hivi? Ah, imefika 9 hivi ama 10. Nane, tuseme nane. Kitu kama nane hapo. Nataka iende kama 15. Sasa hata hiyo mora mikoa ndio tutaji. Tunaweka hapa kwa blo. Dakika moja. Wana ngai dito ndaka na na kwa. Eh ndo ba yuko na ngwa ta loli. Gweta mabia. Eh tuko ya kaun. Baadu ya tuwa mbao. Atari, hiyo miti imeleka chini. Na ndaka mbili. Kumi mchongo. I'm not going to be able to get a little bit of a Sasa umeona venye amekaa na amejaa. Inataka kupigana na gari. Akia unge nawaambia niko. Niko. Sasa huyu nyama zake tumekomaa. Ukimkula unasikia kutamu. Hizi ni za nani hizi? Hiyo ni Masai hiyo. Hii ni Masai? Yeah. Kwani nyinyi mnaacha Masai ndio wanajaza ng'ombe huku na nyinyi mko. Na ni kweli ni hawa tu wameji. Nzuri. Sasa sisi tutakuja kukombiti na hawa Masai. Nikuona tu. Jaki. Nikuona tu. Matumbe tende. Wanda kwa kujia na pikipiki. Mbwajwe. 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 Mbwajwe.
Mnyoke tu. Ngoja ngoja ngoja. Hai. Yeye none ya chonjo. Okay. Inajua ya. Ah. Thank you.